sisi tunachotaka ni ushindi ndani ya Kirinyaga. Kama vile wenzangu wamesema, tunataka 6 P's. Kuanzia rais pale juu, kucha kwa governor, senator, women rep, mbunge, MCA, wote tunataka Jubilee. Na hii itawezekana ikiwa tutashirikiana kwa pamoja. Singependa kuchukua muda wenu mwingi sana. Mimi nimekuja hapa kuwapatia vieti. Baada ya kuwapatia hizi certificates, ni matarajio yetu kama chama ya kwamba mutaenda ground, utauza chama, utajiuza nyinyi wenyewe na mutatuletea ushindi. Sisi kama chama tumesema baada ya tarehe 22 tutawapatia all the necessary support kwa sababu tunataka ushindi. Siri kweli, tunataka governor wetu akuwe ametoka Jubilee. Tunataka senator wetu akuwe ametoka Jubilee. Tunataka women led atoke Jubilee. Na tunataka hata MCAs wote watoke Jubilee. Tunataka MPs wote watoke Jubilee.